Viongozi wa muungano wa kisiasa OKA wameapa kuendelea kushikamana na kuunda serikali ijayo licha ya tetesi kuibuka kwamba huenda muungano huo ukasambaratika. Viongozi hao walianza kampeni zao rasmi ili kupigia debe muungano huo baada ya mkutano wa wajumbe wake mjini Kakamega. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alitumia jukwaa hilo kupuuzilia mbali tetesi kwamba anapanga kuugura muungano huo. Mwanahabari wetu Achola Simon na mengi. Wanaume, wakati umefika tupate haki yetu. Wakati imefika hao vijana watoke kwa barabara. Wakati imefika ni lazima chama cha KANU kiwe strong, chama cha Wiper kiwe strong, chama cha Ford Kenya kiwe strong, na chama cha ANC kiwe strong. Mimi hapa Kakamega nimejitolea kusimama kwa chama cha ANC. Sisi katika mkoa huu wetu wa Western hatujawahi kufanya kazi pamoja kama viongozi. Leo tumeamua lazima tufanye kazi pamoja kama viongozi, tukitaka kama jamii tuungane na Wakenya wengine ndio tupate kile tunapataka. Zimekucha, siasa za udanganyifu Kenya zimeisha, kwamba sisi ni timu moja ambayo hawezi kubanduka. Na mimi ni mchezaji wa timu, na nikiwa kwa timu hiyo nataka niwahakikishe msifadhaike na jambo lolote. Nia yetu ni kuhakikisha vijana wanapata kazi. Unajua kwamba umoja wenu ni ushindi, umoja wenu ushindi.